ya Yesu yanatupa sisi nafasi ya kufikiri kwa kina sisi kama rafiki zake. Sisi tunapobatizwa, kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wewe unakuwa ni rafiki wa Yesu. Wewe unakuwa ni rafiki wa Yesu ambaye ni nabii. Wewe unakuwa ni rafiki wa Yesu ambaye ni kuhani. Wewe unakuwa ni rafiki wa Yesu ambaye ni mchungaji. Anatualika sisi kuishi maisha ya kumtumikia Yesu na kuacha kupigania madaraka, kilema kikubwa sana tunachokuwa nacho. Fujo nyingi zinazotokea, matukano mengi yanayotokea, ugomvi mwingi unaotokea, mapinduzi mengi yanayotokea, sehemu kubwa mapigano ni tamaa ya madaraka. Tena sio madaraka, ni tamaa ya mavuguvugu yanayotokana na madaraka. Kila mmoja ana haki. Kristo leo anafundisha madaraka yake tofauti. Madaraka yake makubwa ni huduma kwa gharama kubwa ya maisha, sio kwa gharama kubwa ya mshahara, kwa gharama kubwa ya posho. Hapana, yeye ni huru kwa wote. Na katika huduma hii kwa wote, hiyo Kristo anatualika sisi tupiganie kupata huduma, sio madaraka ya kunyanyasa watu, sio madaraka ya kujilimbikizia mali, sio madaraka ya kujilimbikizia, ni madaraka ya kuwapenda watu na kuwa tayari kufa kwa ajili yao. Tunaalikwa tumuungane Bwana wetu Yesu Kristo hadharani. Kristo wameshangilia wakati anataka kwenda Yerusalemu. Wone jinsi mwanadamu alivyojigeuza, na maisha yetu kweli yamejaa ugeugeu mwingi. Hosana, Hosana mwana wa Daudi, Hosana, Hosana mwana wa Mungu, tunayetegemea mfalme wa wanaimba. Halafu ghafla inageuka, usuluhishe, asuluhiwe, ondoe Baraba gerezani na asuluhiwe. Ni watu wale unashangilia huku unasema asuluhiwe. Tumemshangilia kwa matano, ni wale wanakuja kumchunga kwa mfuchi. Yale matawi yameenda. Na kwa nini mvuki utwae nguvu kubwa zaidi mpaka kufikisha kwenye hatua ya mwisho? Ni wale kigeugeu cha maisha. Tunapobatizwa tunafanya ibada nzuri ndefu, na tunaishia kula chakula kizuri. Tunachukua na video watoto tunawaonyesha ili kuja kuonyesha angalia siku yako ya ubatizo. Na watu wengine tuko tayari kuwainisha hata ubatizo kwa sababu sijapata mshahara. Unaahirisha jambo jema kwa sababu za kibinadamu. Unabatizwa jina nzuri, hutaki kuteseka na jina hilo, na jina la Yesu Kristo. Hutaki kumshuhudia Yesu Kristo. Ya ajabu kigeugeu. Tunapofunga ndoa hali kadhalika, vyombo vyote vitachukua picha. Angalia hapa, na midomo inabadilika kweli. Siku hiyo wanaiona midomo ni nyeusi kama nywele, lakini siku hiyo ni nyekundu, sio ni nyekundu au ni njano au ni zambarau.
Unajua wenyewe tunaenda sana. Sasa haya ndio mageuzi ya maisha. Tunashangilia. Wiki mbili tatu sikujua. Kumbe mwanamke mbaya namna hii sikujua. Kumbe mwanamke waovu namna hii sikujua. Kwa nini tumeshindwa wote kwenda Yerusalemu mpaka kufa? Tunashindwa nini? Watu wanatushangilia. Kombe watoni rukini tumeingia. Zawadi tumepewa. Pilau tumekula. Kuna kigugumizi gani tusifike mpaka mwisho? Kigeumu maisha yetu. Wangapi pia hata wanasiasa wanatuahidi mambo ya ajabu na wanatuonga doji nyingi tu za kanga na vitenge, tunachagua halafu baadaye inaishia huko. Barabara asitekelezwe, ahadi asitekelezwe, lakini tuliahidiwa na tukanunuliwa, tukahongwa, tukaongeka, tukakubali. Tukamwacha yule ambaye amekaa katika mazingira ya kutokutoa chochote na tungeamini kwamba angetusaidia. Haya mambo yanaanza kujulikana. Tunaelekea uchaguzi. Tunafikiaje Yerusalemu? Ahadi ya kweli, mji mtakatifu, kilele cha maisha yetu, ushuhuda wetu ni nini? Kigeumu. Kristo anatualika tuungame hadharani. Kipindi hiki cha Kwaresima kimekuwa ni kipindi cha kutuondoa katika tabia ya ugeumu na kuturudisha katika tabia ya kushuhuda ukweli, kumkiri Kristo kwamba ndiye Bwana na mfalme wa wafalme, ni mkombozi wetu. Anatuelekeza Yerusalemu, anatuelekeza mahali patakatifu. Tukiri waziwazi, tunashinda. Kiri waziwazi kama baba askofu, kiri waziwazi kama baba, kiri waziwazi kama baba, mama wa familia. Kiri. Na ikitokea shida yoyote, sema mimi ni mama wa familia, mimi ni baba wa familia, mimi ni kaka, mimi ni askofu. Usiniondoe katika mstari. Na mpende Kristo nataka kumshuhudia. Ugeumu. Tumewasikia wale wezi wawili waliotukia pamoja na Yesu. Mmoja anamwambia, "Si wewe unasema ni mkombozi, jiokoe basi wewe na utuokoe sisi." Na alikuwa na haki ya kuuliza swali hilo. Na wengine walikuwa kwenye wale waliomshangilia. Sasa naye anauliza swali, tuokoe basi sisi, umeshindwa kujiokoa wewe na sisi. Halafu mwingine anasema, wewe unasema mambo gani? Huyu ni mtu wa Mungu, hana kosa lolote. Anamkiri, anamshuhudia. Pamoja na kwamba na yeye amekumbwa na kashfa ya wizi, lakini anamkiri. Huyu ni mtakatifu, hana kosa lolote. Kumshuhudia. Tuondoe kukimbii na badala yake tubebe ushindi. Jemedari, pamoja na kwamba askari wameshiriki katika kumuua, lakini mwishoni huyu jemedari anasema, ama kweli huyu ni mwana wa Mungu, ni mwenye haki, hakuwa na shida yoyote, anakiri. Hata kama taasisi hao askari waliua, yeye anakiri kweli huyu alikuwa ni mtu wake. Petro amekana, sikujui wewe, lakini mwishoni anajuta, anakiri, wewe ni Masia, mwana wa Mungu.
Yuda hakukiri. Aliendelea na kigimgim chake itakayemhusu ndiye, na akabaki na Yesu tena na mpaka kujinyonga. Basi ndugu zangu, Kristo anatushirikisha wote katika mateso yake, katika kufa kwake na katika ufufuko wake. Tuwe